Karibu Sauti ya Dini, na leo tuna simulizi moja ya kusisimua sana, lakini ni simulizi ambayo utajifunza vitu vingi. Fikiria jambo moja, fikiria umefanya kazi usiku kucha, umechoka, umehangaika sana, umetumia njia nyingi ambazo unazitumia kila siku, lakini mwisho wa siku hakuna unachokipata. Hakuna hata samaki mmoja ambaye unamvua. Na hivi ndivyo Petro na wenzake walichokutana nacho wakiwa katika shughuli zao za kila siku za kuvua. Bahari ilikuwa ni sehemu ya maisha ya kila siku. Wao walijua kuvua tu, lakini usiku huo mambo yalikuwa magumu sana. Na mpaka asubuhi inapofika walikuwa tayari washakata tamaa. Wakaenda ufukweni, wakaanza kuosha nyavu zao, na kila mtu akiwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda nyumbani kuendelea na mambo mengine. Na hapo ndipo mtu mmoja anatokea. Mtu huyo sio mwingine bali ni Yesu Kristo. Akawaambia, rudisheni mashua zenu baharini. Petro akamweleza kwamba wamefanya kazi usiku kucha bila kupata chochote. Lakini Yesu akamwambia, nenda mpaka kwenye kina na kisha ukashushe nyavu zenu ili muweze kuvua samaki. Petro alipaswa kuamua, aidha aamini uzoefu wake au amwamini mwalimu Yesu Kristo. Yeye alichagua kumwamini Yesu Kristo na akatupa nyavu zake, na sekunde chache baadaye nyavu zilijaa samaki wengi kiasi zikaanza kuchanika. Lakini muujiza huu wa samaki haikuwa jambo kubwa zaidi kutokea katika siku hiyo. Kilichotokea baada ya Petro kuona samaki ndicho kilibadilisha maisha yake milele. Hivyo basi, kama ni mara kwa kwanza katika chaneli hii, usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata simulizi nyingi kama hizi za kusisimua na za kujifunza. Sasa ili tuelewe nini ambacho kimetokea hapa, inabidi tuanzie mwanzo. Kwanza tuanze kumjua Petro alikuwa ni nani, na mpaka Yesu anaenda pale walikuwa na mahusiano gani, na nini lilikuwa lengo la Yesu kufika pale. Hivyo tuanze simulizi yetu sasa. Tuanze kwa kumfahamu vizuri Petro. Petro yeye alikuwa ni mvuvi. Uvuvi haukuwa ni jambo lilokuwa linampa furaha, ilikuwa ni kazi yake. Familia yake ilitegemea avue ili waweze kupata chochote kitachoweza kuingia mdomoni mwao. Yeye alijua bahari vizuri, alijua mashua na alijua nyavu zake vizuri. Pamoja na wavuvi wengine walikuwa kila siku wanaenda kuvua, lakini usiku huu ulikuwa ni usiku wa tofauti. Walitupa nyavu, wakaeka mitego, lakini hakuna samaki yote waliomvua. Walijaribu tena na tena, lakini hakuna ambacho walichoweza kupata. Masaa yakapita, usiku ukapinduka, na matokeo yake asubuhi ikaja. Lakini asubuhi ilipofika, Petro na wenzake walirudi ufukweni wakiwa wamechoka, wamekata tamaa, kwa sababu wamefanya kazi muda mrefu bila kupata mafanikio. Wakaanza kuosha nyavu zao ili kujiandaa kwenda nyumbani, kwa sababu hakukuwa na samaki wa kuuza wala hakukuwa na samaki wa kula, na wala hiyo siku haikuwa tena siku ya mafanikio. Na wakati huo huo Yesu akatokea eneo hilo. Umati ukaanza kumzunguka Yesu. Watu walitaka kumsikia, wajue mwalimu ana kitu gani cha kuzungumza. Na Yesu akaona mashua mbili pembeni ya ziwa. Wavuvi walikuwa wametoka ndani yao, lakini mmoja hapo alikuwa ni Petro. Yesu akaingia kwenye mashua ile, kisha akawaambia wasogeze mashua mpaka katikati ili waweze kutupa nyavu zao waweze kuvua samaki. Petro alikuwa ametoka kuvua bila mafanikio. Sasa mtu mwingine alikuwa ameingia katika mashua yake na tayari ashaanza kuwaambia watu kuhusiana na Mungu, lakini pia anawaambia wale wavuvi. One day Jesus got into a boat with his disciples and said to them, "Let us go across to the other side of the lake." Uzoefu wangu wa bahari wa muda mrefu ambao umenifanya as they were sailing, he fell asleep. Maana nilipeleka kule kuvua, inaonekana mavuno hakuna. Sasa kitu gani kitabadilika kama nikiamua? Hapo ndipo Petro kumwamini mwalimu. Na hili unaweza kukwali katika maisha yako. Unaweza kama Petro, umepambana sana, umefanya vitu vingi, lakini huoni faida yake, huoni mambo mema yanayotokana na jambo unalofanya. Ndipo hapo unatakiwa umwachie Mungu na umwachie Yesu, na Yesu atakufanyia maajabu kama alifanya Petro. Sasa tuendelee na simu zetu. Baada ya Yesu kuambia wasogeze mashua zao mpaka kwenye kina ili
washushe nyavu zao, Petro akamwangalia, na sasa alikuwa akijiuliza kwamba wametoka baharini, wamefanya kila kitu, naona wanatokea rudi tena na wakati hawajapata kitu. Ndipo Petro akamjibu Yesu kumwambia, Bwana, tunafanya kazi usiku kucha bila kupata kitu. Hii ilikuwa ni taarifa ya uzoefu. Petro alikuwa mvuvi na alijua kwamba siku ilikuwa imepita, na alijua bahari vizuri, na alijua siku hiyo haikuwa siku yenye faida. Lakini Yesu akamwambia, naomba uende. Na hapo ndipo Petro anasema, yote kwa yote yalipita na mambo yote yalotokea, lakini kwa neno lako utashusha nyavu. Na hapo ndipo miujiza ukaanza. Petro hakusema kwa sababu unajua tutapata samaki. Hakusema kwa sababu hali ya samaki imebadilika. Alisema kwa kuamini neno la Yesu. Na hapo ndipo tunaona sasa nyavu zinashushwa. Mashua ikaelekea kwenye kina na nyavu zikashusha. Na sekunde kadhaa mbele yake samaki wakaanza kuingia kwenye nyavu zaidi, na samaki wakajaa humo kiasi cha nyavu sasa kuanza kuchanika. Baada ya wavuvi kuanza, Petro akawaita wenzao kwenye mashua nyingine kuambia kwamba Joeli, mtusaidie, samaki ni wengi kuzidi tunachoweza kumudu. Na hapo ndipo mashua nyingine zikaja na wakaanza kusaidiana samaki. Lakini mpaka hapo tunaona kwamba Petro akawa sasa amejifunza kitu. Ni kitu gani hicho? Petro aligundua aliyekuwa mbele yake sasa hakuwa mtu wa kawaida wala hakuwa mwalimu wa kawaida. Muujiza hilo ulimfanya Petro ajione mdogo, kwa sababu aligundua nguvu za Yesu zilikuwa kubwa kuliko alivyotarajia. Na Yesu akamwambia, usiogope. Kisha akamwambia maneno ambayo yalibadilisha maisha ya Petro. Akamwambia, tangu sasa utakuwa ukiwavua watu. Petro alikuwa ameenda baharini kutafuta samaki, lakini Yesu alikuwa na mpango mkubwa zaidi kwa Petro. Alikuwa akimwita Petro kutoka kwenye kazi yake ya kawaida kwenda katika kazi ya ufalme wa Mungu. Petro alikuwa mvuvi, lakini sasa angegeuka mwanafunzi, mhubiri, mtume na mtu ambaye angekuwa na sehemu kubwa katika historia ya Ukristo. Sasa tuangalie somo la Petro. Tujifunze vizuri hapa. Petro alikuwa na uzoefu, lakini uzoefu wake haukuwa na uwezo wa kumletea samaki katika hiyo siku. Alifanya kila kitu anachokijua, lakini bado hakupata kitu. Hii inatufundisha jambo moja muhimu sana. Wakati mwingine unaweza kufanya kila kitu kwa uwezo wako, lakini bado usipate matokeo. Unaweza ukajifanya kazi kwa bidii, unaweza ukapanga vizuri, kufanya planning vizuri, na unaweza ukajaribu tena na tena na tena, lakini mambo yasiende kama unavyotarajia. Hapa ndipo tunapaswa sasa kumkumbuka Petro, kwa sababu usiku wake wa kushindwa ulikuwa karibu na asubuhi yake ya miujiza. Na hapa ndipo sasa tunabidi tukabidhi maisha yetu kwa Mungu, tukabidhi mipango yetu kwa Mungu, ili Mungu aweze kutupa baraka za kutufanya tuweze kuamka na ushindi. Na sasa tuangalie kwa nini Petro alisema kwa neno lako. Haya ni maneno muhimu sana. Petro anasema, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Hakusema kwamba ameelewa kitu, hakusema kwamba ana uhakika. Alitii. Maana ya kwa neno lako manake alitii. Alitii mamlaka ya Yesu. Mungu anabidi tuangalie kitu hapa. Wakati mwingine imani si kuwa na majibu ya kila kitu, si kusema kwamba nimeelewa, lakini ni kutii. Petro alikuwa amechoka, alirudi baharini, alikuwa ameshindwa, lakini alishusha nyavu kwa sababu alichagua kumtii Yesu. Na hapo ndipo tuangalie mwisho wa safari yake. Baada ya kuona muujiza huo, Petro, Yakobo, Yohana wakaacha kila kitu, wakaamua kumfuata Yesu. Wao samaki wengi hawakuwa mwisho wa safari, ulikuwa ni mwanzo wa safari mpya. Petro aliamini ameenda kutafuta samaki, lakini alirudi akiwa amepata mwito. Na miaka baadaye jina la Petro lingekuwa ni mojawapo ya majina makubwa katika historia ya mitume wa Yesu. Kila kitu kilianza siku ambayo alikuwa amechoka. Alikuwa amefanya kazi usiku mzima na kupata chochote, lakini mwisho wa siku alikuja kupata kitu kikubwa zaidi. Na hapo ndipo Mungu anapomaanisha akisema kwamba kuna jambo kubwa amelipanga juu yako. Kwa hiyo wewe utakiwa kukata tamaa. Wewe unachotakiwa ni kukabidhi maisha yako
kwake. Sasa kupata hitimisho, push the boat out further to the deep water. Unapitia usiku kama hapo, Then you and your partners let down your nets for a catch. Unaomba sana, umeanza tena, lakini bado huoni matokeo. Usifikiri ni kwa sababu nguvu zako zimeishia hapo, wala hadithi yako imekwisha. Petro aliona nyavu zikiwa tupu, lakini Yesu aliona nyavu zilizojaa. Petro aliona kushindwa, lakini Yesu aliona mwito. Petro aliona mwisho wa usiku, Yesu aliona mwanzo wa asubuhi. Kwa hiyo kama kuna jambo unalopaswa kukumbuka katika simulizi hii ni hii: usikate tamaa kwa sababu ya usiku mmoja wa kushindwa. Jenda asubuhi yako ikawa karibu, na wakati Yesu anaposema shusha nyavu tena, usiogope kujaribu tena, kwa sababu wakati mwingine muujiza wako uko upande mwingine wa utii wako. Ili upate mwenendo mzuri wa story, pia unaweza ukapitia kitabu cha Luka 5:1-41 ukakutana na hii hadithi nzuri, hii simulizi nzuri utakutana na. Mpaka wakati mwingine, karibu tena katika chaneli yetu. Usisahau kuacha maoni yako kutuambia umejifunza nini kutokana na hii simulizi, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu. Mpaka wakati mwingine, usisahau pia kuangalia video nyingine. Asante sana.